Shahidi, unaona jinsi huyu kijana alivyozalilisha? Alafu unasema tumuache ndani ya siku 14 ndo tufanye mauaji yake? Itabidi tusubiri siku ziishe, kwa sababu tukiharakisha sasa hivi hatutofanikiwa, na badala yake hasara itakuwa upande wetu. Mimi nadhani tumuache endelee kuvaa vazi la ushindi, siku zikifika tutamvua. Kama utawala ni wa kichifu na chifu ndiye mwenye mamlaka, kwa nini mtu mwingine anajipangia sheria? Hakuna kumuogopa mtu yoyote, atakayekosea anastahili kuadhibiwa. Wewe subiri. Wanakamatwa askari na kupelekwa kwenye uwanja wa hukumu, huku wewe ukiwa unaangalia. Hali ya kuwa unajua kuwa hilo ni kosa na nilikataza hao askari wasinyongwe. Sasa basi, kwa kuwa umefanya makosa na upo kwenye uongozi, unastahili adhabu. Hivi wewe una akili timamu kweli? Unajikuta nani mpaka unaongea maneno kama hayo? Unamjua vizuri mtu unazungumza naye? Alafu, wewe sio chief. Kumbuka mimi ndo nilokupa madaraka. Nengeneka tu. Askari, kamata huyo mbuzi na mumpeleke kule mlipofungaga wakina Kakoso. Sasa hivi. Aliwaamrisha askari wanifungulie. Baada hapo nirudi zangu nyumbani. Kwa waliobakia sijui nini kilichoendelea. Lakini mimi naamini wote watakuwa salama. Hivyo utakii kuwa na hofu. Naamini hivyo. Ila hofu inanijia. Kila nikifikiria bado wanatafutwa. Vipi kama wakikamatwa na hukumu ya kunyongwa ikawa juu yao? Sidhani kama mtoto wa chifu anaweza toa amri ya kunyongwa kwa kina Kakoso. Kwanza ameonyesha kutoshabiana na tiba. Wala usimpe moyo. Maana ule mtoto wa chifu akili zake anazijua mwenyewe. Anabadilika badilika kama kinyonga. Hata kipindi tupo safarini. Hivi, kwa nini kila tukitembea huyu mzimu anatufuatilia na kututaka turudi tena kwenye himaya?
Ni vile tu nataka kuniharibia mipango yangu. Nisipate mwanamke mwenye makalio makubwa. Wewe tuondoke. Turudi. Kwa kuwa wewe uliwahi kutaka kumsaidia, jaribu kumtafuta na kuzungumza naye. Kuna baadhi wana imaya eti wanatutetesi hapa machawa. Amani yo jirani. Na kwako pia. Wewe tena kipele joto. Unawashwa eh? Haya ongea haraka na utoke hapa. Umalaya tu. Nipisheni. Nahitaji kuzungumza naye. Nilihisi utakuwa umenisahau. Naanzaje kukusahau? Licha ya yale yote, sikujua kama wewe ni mtoto wa chifu Pindikia. Hata mimi pia sikujua kama ni mtoto wa chifu. Miongoni mwa wale wazee waliohitajika kunyongwa, kuna bibi yangu pale. Nilikuwa nawaombea msamaha, hawakuwa na lengo baya kwako. Kwa ajili yako nimesamehe. Lakini hatujui wako wapi mpaka sasa. Hivyo basi nakuahidi nitawatafuta. Kisha nitamleta bibi nyumbani akiwa salama. Natamani kuongea vingi na wewe. Lakini kila ninapokuona mwili wangu unatetemeka. Naomba nikuache. Taarifa. Kijana nyoka ametoa amri kukamatwa Malkia na kupelekwa msituni na kufungwa kama walivyofungwa kina Kakoso. Hivi huyu kijana anajiona ni nani haswa? Mbona anataka kuitibua akili ya Ntiba? Na vipi, Ntiba analijua hilo? Sidhani kama analijua hilo kwa sababu limetokea muda mchache kutoka sasa. Naomba usichukue maamuzi yoyote. Kwa sasa tuwe wapole. Na kama tunataka ushindani, hatutoweza. Sababu siku hazijatimia. Umenisahau shahidi? Hivi, unahisi siwezi kupambana na kile kisisimizi, kikaragosi? Au umenisahau mangapi makubwa niloyafanya huko nyuma? Sasa basi, leo nitakukumbusha kwamba mimi ndiye Ntiba wa miaka ile. Mamlaka ya kumkamata Malkia na kumfunga polini. Labda nikueleze, katika imaya hii chifu hana mamlaka yoyote. Ni kiongozi kivuli. Mimi niliyesimama hapa ndiye mkuu wa imaya hii. Hivyo basi, utakapofanya tena upuzi wako na kutaka sifa mbele ya wanaimaya, nitakuua tena kifo cha kudhalilisha. Nimekuwa nikikuangalia sana ukifanya majigambo yako mbele ya wanaimaya. Si kwamba nakuogopa. Na safari hii. Nilikwambia mara ile.
pindi utakapokosea tena nitakuadhibu. Na ndio umekosa sasa. Hivyo unastahili adhabu. Wewe kijana nyoka, unataka kunihukumu mimi? Goma ya kitoto haikeshi. Wewe ni kijana mdogo. Kinacho kudanganya ni hizo ndevu zako. Nikikunyoa hizo ndevu, nikakunyoa na nyusi, nikakunyoa na hizo nywele, unakuwa kama kianzi mviringo. Wewe ni mchumba tu. Siku yako ya kufa bado haijafika. Hivyo basi, usiharakishe. Chifu kusa. Chifu kusa. Mchukweni. Hiyo sehemu tunayokwenda ni hatari sana. Lakini tunapaswa kwenda kwa ajili ya hali ya mtoto wa chifu. Tunatakiwa kuwa makini sana. Tusionekane na mtu yote yule katika eneo hilo. Kijiji hakuna mtu kawaida. Kila unayemuona ni nyoka. Kwa hiyo unataka kusema hata wewe ambaye anaenda kumtibu mtoto wa chifu na ni nyoka? Kila mtu unayemuona huko ni nyoka.
Upo sawa? Niko sawa. Hii haimaanishi kwamba umeshindwa. Bado unaweza kupambana. Mwagia dawa ili baada ya siku kadhaa ubadilike kuwa nyoka. Waweze kukua kwa wepesi. Haitoshi. Na bado wamekupa cheo cha uchifu. Aliyakuwa hujaapishwa. Ili tu waweze kukutumikisha na kutekeleza majukumu yao. Usijali kuhusu hilo. Nina akili kuwazidi. Baba yangu alipata ugonjwa kupooza. Baada tu ya ile hali mbaya kunitokea. Na yeye ndiye alitaka kunieleza historia ya maisha yangu. Lakini nahisi nyinyi mtakuwa mnajua kunihusu. Nani alimua mama yangu? Na kwa nini mlimtorosha nje hii mara? Mtiba ndio aliyomua mama yako. Inahitaji utulivu. Kukaa na kukueleza historia ya maisha yako. Wafungulie kamba. Kisha tuwapeleke sehemu ambayo itakuwa ni salama kwao. Na kesho asubuhi mkiulizwa kuwahusu, mtajibu kwamba mlilala wakatoroka. Bendero, kuna shida? Ipo shida. Tunahitaji hifadhi kutoka kwako. Nahitaji kujua historia ya maisha yangu. Na Mtiba anahusika vipi juu ya kifo cha mama yangu? Una historia ndefu. Na imeambatana na vitu vingi sana. Huu sio wakati sahihi wa kuijua historia yako. Unachotakiwa ni kupambana na Mtiba kwa sasa. Na utakapomaliza zoezi hilo, ndipo utakapoelezwa historia ya maisha yako. Kwa nini uko hapa?